Kidunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, na moja kwa moja nikianza kuangazia yale yote ambayo tunao siku ya leo, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na taarifa kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania kuhusu na shutuma na kadhia ambazo zinazidi kuendeshwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ukweli wa mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia kanisa hilo la Adventista wa Sabato Tanzania. Kupitia 5 Media leo tunaenda kuchambua yale ambayo tumeweza kuyapata kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yamezidi kurindima, na ndio ambao wameweza kutufanya tuweze kufunga safari kukusanya data mbalimbali na zote tukaziweka katika faili moja kwa ajili ya kuweza kupata habari kem. Na kutokana na mwenendo mzima wa kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania, kutokana na stori za chini ambazo pia ziliweza kumuibua makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango aliyeweza kuzungumza jijini Arusha siku ya uhuru wa dini, ambapo kanisa la Adventista wa Sabato lilikuwa likiazimisha, aliweza kusikika akizungumza maneno kadha wa kadha kutokana na mwenendo mzima wa kanisa hilo. Viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuongoza waumini wa kanisa hilo ambao wamekuwa wakihusika na masuala mengi ambayo yamekuwa yakiendeleza imani za watu pamoja na kuweka karibu na Yesu. Sasa wa viongozi hao wamezidi kupitia katika hatua ngumu zaidi katika historia ya maisha yao. Hii ni baada ya kashfa nzito ambazo zimepelekwa hadi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kutokana na mastori mbalimbali ambayo yanazidi kurindima kwenye mipaka mbalimbali, kwenye tovuti mbalimbali, kila mtu akieleza lake, mchungaji Mwasomola ambaye ni mchungaji msomi hapa nchini Tanzania ambaye pia ni mstaafu wa kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania amekuwa mbege ya kotea mbali kutokana na kuweza kulipua mambo mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kanisa hili la Adventista wa Sabato. Pastor Mwasomola ambaye amekuwa akijizoelea umaarufu mkubwa kutokana na mahubiri yake na ukweli na uwazi ambao amekuwa akiutoa pamoja na kuweka misimamo dhabiti ambayo kanisa inatakiwa kuweza kuifuata. Mwasomola ameweza kujikuta akitaja madhaifu ya viongozi ambao wako madarakani, akitaja baadhi ya vitu ambavyo wameshindwa kuvisimamia, huku akimtaka Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutuma wajumbe kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa masuala mbalimbali kama vile masuala ya kifedha ili kanisa libaki kuwa salama, maana baadhi ya viongozi wameshindwa kuwa waadilifu na waaminifu katika kuendelea kuliweka kanisa katika mahali salama. Tukumbuke katika taarifa ya Dr. Philip Isdor Mpango ambayo aliweza kuitoa, aliweza kuainisha mambo kadha wa kadha ambayo yamepelekea yeye aweze kuongea. Jambo la kwanza ni matumizi ya fedha ambazo zimepatikana kutokana na michango ya waumini ambao wamekuwa wakitoa zaka na sadaka kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Pesa ambazo zimepangwa kwa ajili ya kazi hizo za utume zimekuwa zitumiki kwa ajili ya mambo ambayo yameweza kupangwa, jambo ambalo ni kinyume na taratibu na kanuni za kanisa hilo. Pia mambo